ছোটো বেকার নিয়ে নি নি মনাম্বিও কাম নোনে মনা কাটাক নোনা ওনা ওনা সাসা জো ইশা ইশা ওনা kijana mdogo hata naambia kwa nono nakata oneni eh hakuna kutetemeka Wacha ni introduce huu kijana mdogo hapa hivi kwa watu wa YouTube. Wase wa TikTok wana mtambua, lakini wase wa YouTube wajai muona. Bado wajai ni wana. Lakini wajokazia story miu pigia wase. Nasema gole kijana mdogo, my small bro. huu kijana ametuonesha vitu huko bwana. We. Leo nakoibisha. Kuchoma ni lazima. Umse. Nakumbuka tukiwa watu hii. Ulikuwa unapotea manzi. Tunashinda tumekutafuta. Walikuwa kama vijana wawili. Wanapotea. Hapo wanaenda wanashindwa kurudi home. Hapo wanagongwa na njaa. Tunawatafuta the full siku mzima. Unajua nini ilikuwa inafanya wanapotea? Before tujue ni nini. Kwa gana hizo safari rani. Kitambo. Hizo masafu. Yeah. So zikoza toka Nairobi, sijui zinapita hapo Nakuru, sijui zikienda wapi. So jamani mempeleka siku moja hizo masafu. Akaona magari. Jo iko napenda magari sana. So kutoka hiyo siku, alika natoka, anafata njia nja tuifuata, anaenda hadi kwa barabara. Unajua hiyo barabara sahi imetengenezo, sahi ni duo, ni kama zinitagwa jizi barabara mingi dual carriage. So hizo wanaenda huko hivi na nini na huyo mtu mwingine wanakuja kwa barabara wanavuka ni railway hapo wanaenda kuchila hapo hivi magari havikifika wamegongona njaa wanashindwa kurudi. So hivi time nilikuwa napotea tukao tunaenda huko hivi but this speaking of cars niko na story moto hapo hivi. Let's go back. Siwezi kumbuka the year. But in wakati Neno Evangelism Center hii ya Pastor Ng'ang'a iko imeshika. So kulikuwa na branch mbili ya Nairobi na ya Nakuru. So tulikuwa tunaendaga hiyo church ya. Unakumbuka by the year time? Babe, mimi nakushow, nachekigi, nilikuwa ato yonye na imbaga hapo mbele kwa hiyo church. Kuruperuka ngoma ziki nini? Ten. Nona hii ngoma soo mefanya ten. Ten, ten, ten. Ti, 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 ti. Hii pasta nganga kuruperuka. So, tulikuwa hapo nyuma. Tulikuwa gala soo kuruperuka. Nga, nga, nga. Ti, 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 ti. Wee, sikumbuki kani kwa class 4 ama ni kwa class 5. Sikumbuki ilikuwa what age. But sikuwa tunendaka hiyo church. And then next to it, kuikuwa gana supermarket, uchumi. But then you know that all the major supermarkets, zimekuja, zime originate from Nakuru. Tuskys, ikonito Tuskas Mattresses. No, Tuskas Mattresses. Tuskas Mattresses. Tuskas Mattresses, kuikuwa gana Ukwala. Ukwala, sijindu yeti change kaikuwa naiva, sama. Ama ni different, sikubuki. And then kuikuwa gana, but the major ones, zilikuwa gana Tuskas Mattresses, ambayo ikuja kakua Tuskys. Uchumi na Gilanis. Nakuru Mattresses. Nakumat. Oh, Nakumat. Nakuru Mattresses. Kulikuwa na hiyo pia Nakuru Mattresses. But zikuwa ka moja moja. Apo Kenyatta. Kenyatta Avenue. Kenyatta Avenue. Apo ndo tukua tuenda tuwana shopping. Ukona pio thao. Ukienda chuo. Body. 500 ni ya shopping. 500 ni resort. Na hiyo 500 inatosha kila kitu. But mostly ni juu. Ukijana.
alikuwa anajua ku multiply. Multiplication and division. Eh, mother ananipatia thao, naenda shule na thao yangu lakini niko na shopping. Anyway. So, hii time, hiyo time tuko 20 gigi place naitwa Fieria before tuhamie tao. Uko nuts. So tuko tunapigwa madhejo alikuwa wako na church mapema, anaenda mapema, anatuacha home, anatuachia fear. So sisi tangu kwa boarding ni mimi na huyo kijana hapo hivi kijana mdogo tumebaki home. After kukula breakfast tunachomoka, but sami nilikuwa mtukutu, kwanza niko na kaka ni watch cartoon kiasi Tom and Jerry, afu tuchomoke twende church. Tukifika church, singi church. Tuko na maboy kama wanne tukipatana. Bro yangu na wale wadogo tunawatuma Sunday school. Si tunaenda kuzunguka tao. Afu tuko na church inaisha saa ngapi? Ikiisha tunarudi vizuri, tunatokezea kwa Sunday school ikiisha mapema. Tunaingia pale nyuma, wazazi wakitoka tunaenda home. So what we used to do during this time? Kulikuwa na kamtindo fine tuko naye. Tuko tunaendaga opposite hiyo church. Tunaingia uchumi. So uchumi pale walikuwa na two snack bars. Tulikuwa na chocolate hizi zinaitwa. Kulikuwa na stuff zingine zinaka kama M&M. But ziko ganika sweet ziko coated na chocolate. Kuna candy, basically candy. Yaani ambition yetu ilikuwa kwa vitu zingine, ilikuwa ni candy. But tuko tuna target kidogo tu paketi kidogo. So sisi tuko vijana wanne, I think 5 6 year old 7. So hizo tuko na masweta na nini tunazunguka. Tukifika place tunajidivide, mse mmoja amesimama kwa ile aisle nyingine, mwingine amesimama hii aisle na kitamba huko wala na kamera. So mwingine ni kuchukua tisiti akiaka huko. Tunaenda tunapita vizuri, tunatoka nje ya gate. So wakikuja ndio wasitu seti, tunawapatia masnack. So I used to look forward to going to church just to think. Since someone is shoplifting, because I'm not confessing to anything. So umse hapa hivi aka notice eh, huyu jamaa Sunday anakoga na masuti mingi, so fanya nikamshon takusho, lakini usiambie mother. Uko show utaambia mother? Eh, sitaambia mother, twende. So mimi nikamshow. Unaona? So I'm full, like really big brother, and I'm sure the ways. Kwaso. So mimi namwambia unaenda but lazima ulipie. So unaenda unachukua PK moja. No, unachukua PK 5 unalipia 2. Ama unalipia moja. So even though you go, lakini chocolate ilikuwa tunalipia. So naona toka vizuri. But uko unachukua excess. So that was a notice, because you want to be going there. Si tuko tunajua mbani. Oops, jana ni nani? So siku moja. One Sunday, tumetokezea church. Tumefika home. Because after tumetoka church, tunaenda chukua madhe. Madhe anaenda na tutreat chapu, chipu. Chipu ziko zinatoka gambao. Chipu mob. Na ikiwa kwa sahani. Manze, those days, man. Sikiza tuwezi kula chipu za 200 na man. Azitoshi. Tumekula chipo, sausage na soda. 50 bob, comfortable. Tunaenda huu. Mse, madhangu anashindwa. Mbona huu mse, leo alipik kijaketi kikubwa ki oversize. Hii nini? Hii jacket ni oversize. Na ameshinda nayo, kwani asikii joto. Kawambia, kuja hapo utoe hii jacket, kuna joto. Jamaa atake kutoa jacket. Kutolewa hivi. Ping, ping, ping. Gari kanguka. Hii gari ya control, remote control. Gari inatoshana hivi, pia atasijua alibeba aje. Mother atastuka. Kufanya hivi, gari ingine, ping, ikanguka. Umse badaika wapi na magari. Kufanya hivi, gari ya tatu. Mother kashindu kwe, umetoa hapi. Wewe ulisema nini hata siwezi kumbuka isamaya nini. So mimi sasa nimestuka hata mimi. Nimesema like ambition zetu zilikuwa hapa chini. Unacheza na PK, chocolate, vitu tu dogo unaweza nini. Ume go overboard.
Bado ulipitaje na hiyo gari? Like nashindwa. Sasa tamani mdogo hivi atethinka kwa 3 years. 4 year old. Eh, gari imeanguka. So mimi nilizo nimemwangalia. Nimestuka but namwangalia zile za ukijaribu. Sako hizo umetoa wapi? Akasema nimetoa kwa supermarket. Supermarket gani? Uchumi. Mwanangu ajishika kichwa. Kai mwana wako ni muishi. Mwana wako ni muishi. But the thing is, mwana zirudisha. Zirudisha juu, watalipisho. Kwa ni gari ya remote control. Wajua ni expensive. Na your time is quite expensive. Uja wawara. Ai. Kutoka hiyo siku, nikakombolewa. Nikasema never again, I'm not showing this young man. Hey, man, they're siblings, but I was a quack. And the squeeze me, but squeeze an engineer, kijana mdogo hapa ni engineer. Eh, anatengeneza mandege. But hobby yake ni usanii. At the end of the video, nitaeka ngoma fulani, ngoma moto, manzi ametoa. Nyinyi ndio mtadecide kani moto ama si moto. Lakini ngoma ni mingi yako nazo but bado agenda out to the world bado wako. Bado anatengeneza mandeke but ile siku atachomoka hivi ni kwenda kusonga. But then hiyo story ile tunaoi tukasim Sunday, ni Sunday baada ya watu kwenda kusim. Hey, umekumbuka hiyo story? Uja, gari tatu kubwa. Anafaa kwa politician starshipa. Eh? Anafaa kwa politician starshipa. Ai, manzi. Lakini zile vitu tumepata tukiwa dogo, manzi. Ay, what a gone. Ndio wajinga, mnenda supermarket kitu mnachukua ni sweet tu. Eh. Akasema hata ni washo. Sasa mnionyesha mtindo. Hapana. Unajua ni mtoi ajui kani mbaya. 4 year old. Banze, eh? Brother yake mkubwa ameenda. No, mimi niko namletea treat. Because of course, hiyo time ungeenda uitishe ati madhenyu do ati ya sweetie. Amwezi. So, mimi nikajua hapo hivi ni kucheza na chocolate. Sweetie zina za kuzonga. Kitu naweka kwa mfuko ama kwa socks. Magari. Tatu. Ai. Jacket ilikuwa kubwa. Madhara shindo. Ai. O jamaa. Ai. Nafaa kukumbusha madhara ya story. Tuneni simu. Anayepita hapo wa Kenya ni Madam Boss, aka Joy Wajo, msichana mrembo kupindukia, ameumbwa akaumbika, utadhani yeye malaika, ashala. You're brighter than the sun.
Mara jaka. I'm going to go to the house. Ready? Nimechoka na sioni maana. Nimechoka na sioni maana. You
can, better she a bumblebee. Her body make her she a stallion. She ride me like it's woman battalion. And she do me as she please. She do me as she please. Call her door when she squeeze. Diabs a kirusha juu. I'm like ah ooh. It started off cool. Little thing, drop it, show me your back view. Little thing, drop it, show me your back view. Laana nimedungwa kwa mkuki na Cupid. Mwangaza she a lighthouse wife. Nafatiti, she rule me like a midget. Lamborghini si afford like a mini. I gonna turn baby. Tumekuwa tukizozana tu sana lately. Missy baby, haters wanna tu checki. Tugombane twatiana washabiki daily. I gonna turn baby. Tumekuwa tukizozana tu sana lately. Missy baby, haters wanna tu checki. Tugombane twatiana washabiki daily. Me without you, nika kusneeze bila chuu. Bado kwa kanu we start together, ash na Pikachu. Foot in my shoe, I like it when you call me boo. Me without you, it's like a train bila chuu. Painting kwa skew on my cheese neck afundu. Nime cheese juroho yangu na ayo unaufungu. We, who to mini tutsi kila time you coming through. Igo ya kukwa gaju. Remember you said, and I said we were the problem. You said, and I said we were caught in the moment. You said they said I'm a player, you're the game. You cry when I said siku trust, now me change, now me change. Siku easy, you ain't the same. And I'm tired of this age. Sina time ya kuchase, I'm just looking to escape. So leave me alone, don't be switching up your tone if you thinking we not done. I gonna turn baby. Tumekuwa tukizozana tu sana lately. Missy baby, haters wanna tu checki. Tugombane twatiana washabiki daily. I gonna turn baby. Tumekuwa tukizozana tu sana lately. Missy baby, haters wanna tu checki. Tugombane twatiana washabiki daily. Sifa tabia na background mimi sikubagua. Urembo tu ndio ilifanya wewe nikakuchagua. Hata kunyesha ulitaka ni nyuzi yako maua. Kumbe wendo sumu in my veins ulitaka kuniua. Piga x-ray, habit ni excess, kingdom kwa brain. I'm high ni J-Express, you lock me in chains, ndo ni possess. Bila kipimo nika kupendo kani oppress. Baby why you do me like this? Unataka nini? Baby why you do me like this? With you see rice. Tumekuwa tukizozana tu sana lately. Missy baby, haters wanna tu checki. Tugombane twatiana washabiki daily. I gonna turn baby. Tumekuwa tukizozana tu sana lately. Missy baby, haters wanna tu checki. Tugombane twatiana washabiki daily.